klipu kadhaa zilizopita, takribani ni klipu 11, na hii klipu ya 12 hii inaelezea kitu kinachoitwa trading system. What is a trading system? Tunaweza tukasema kwa Kiswahili trading system, mfumo wa unaotumia wewe kufanya biashara, ukiwa wewe kama trader, ukiwa wewe kama ni mfanya biashara wa forex, unatumia kufanya biashara katika mfumo gani. Hata kwenye maduka kuna wholesale trading na retail trade, na kuna biashara za aina nyingi. Kuna biashara za utoaji wa huduma, kuna kufanya production, zote hizo ni aina ya biashara. Lakini sasa tukija kwenye forex, what is forex trading system? Huo ni ule mfumo ambao umeudevelop wewe kupitia demo yako ya county, ambao utakufanya uwe unapata faida sana kuliko ni hasara. Na kwa tafsiri nyepesi ni ule mfumo ambao umeudevelop mwenyewe kupitia demo yako ya county kwa kipindi cha mwezi mmoja, miwili au mitatu, whatever, inategemea na kiwango chako cha kufanya analysis na speed yako ya kuweza kujifunza na kuielewa hii market. Kwa hiyo huu mfumo utakao upata ukajiridhisha nao, ukasema nikiutumia huu utakuwa unanifanya mimi niwe ninapata faida katika biashara hii ya forex. Na faida hiyo, je, itaniwezesha mimi kupitia faida hii, itaniwezesha mimi kufikia yale malengo yangu ya kufanya trading plan? Kama yatafanya mimi nifanikiwe kufikia malengo yangu ambayo nimejiwekea kwenye trading plan, basi system hii NetTrade itakuwa it's okay. Maanake system hiyo inahusisha vitu mbalimbali, kuja tuangalie kiundani zaidi. Forex trading system is a trading system that you create your own and developing in your demo account by following the rules and you stick on it until it is doing well. Yeah, mfumo huu ili uweze kutengeneza katika demo yako account, unapasa kuamini, kuvumilia unapofanya kazi. Sio umeweka trading system yako, lakini kabla haujatoka sokoni tayari umeshavuruga, umekuja na style nyingine tena ya kutrade, hiyo sio trading system. Na automatically wewe utakuwa sio casino trader, bali utakuwa ni gambler trader. Ni yule anayebahatisha. Ni kitu ambacho biashara hii ya forex inaweza kukuumiza. Vinginevyo utakuwa ni mtu tu wa kuuziwa signal, lakini kufanya analysis itakuwa ngumu, kwa sababu trading system kwa kawaida huwa unaitengeneza wewe mwenyewe. Una trade takribani kwa muda wa miezi miwili, mwezi mmoja au miezi mitatu. Kama ulianza na dola 1000 kwenye demo account yako, je, ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili au mitatu uli trade kupitia demo yako account, umefikia kiasi cha dola ngapi? Kama utakufanikiwa kufikisha kiasi cha dola zaidi ya 2000 au 3000, basi au 2500 kwa muda wa miezi mitatu, sio mbaya, basi utakuwa huko vizuri. Kwa hiyo unapaswa uheshimu hiyo trading system ili uweze kufikia malengo yako. Sasa unapochagua trading system, kuna vitu ambavyo unatakiwa viangalie. Kwanza, you must respect rules of your trading system. Unatakiwa uheshimu hiyo rule ya trading system. Na tunaposema rule ni nini? Ni zile procedure au ni ule utaratibu ambao uko kwenye platform. Kwa mfano, unatumia indicator gani? Unatumia time frame gani kuingia kwenye market? Ni muda gani wewe unapenda kuingia? Kuna time frame na kuna muda wa kuingia kwenye market. Ukitumia time frame ya masaa 4, inamaanisha kwamba utaingia saa 4. Hivi ni vitu ambavyo tutakuja tuvione zaidi pindi tutakapo fika kwenye ile clip ambayo niwaambia ya kuitumia ile platform features. Kwa hiyo you must respect the rules of your trading system. Na vile vile, we are advised to use our trading system in trading live account. Sasa
tunashauriwa tu develop hii trading system katika account yetu halisi ambayo tutaweka pesa zetu halisi na sio demo account zile ambazo unapewa na broker. Hii ni kwa nini? Ili uweze kuimarika emotional, kwa sababu inakuwa ni real money, na uweze kupay attention kwa kwamba ujue kwamba hii hapa mahali nikifanya mchezo hii hela nitaipotezea huko. Kwa hiyo ndio maana wanashauri kwamba utrade kwenye live account. Kwa mimi binafsi sijadili sana na demo account. Trading system yangu mimi nimetengeneza kwenye live account na inafanya vizuri sana. Malengo makubwa, main goal of your trading system. Malengo makubwa ya plan yako ya kutrade ni yapi? Unapo trade hiyo system yako, kwanza kuna vitu viwili vya msingi ambavyo inatakiwa ikuelekeze na vyo vinafanyika kwa ufanisi. Jambo la kwanza, your trading system should be able to identify trends as early as possible. Yeah. Hiyo trading system unayoandaa ni lazima iweze kutambua mwelekeo wa soko linapoelekea mapema iwezekanavyo. Hilo ni jambo la kwanza. Manake hapo kuna indicators ambazo utakuwa unazitumia. Ziko indicators ambazo utazitumia kwa ajili ya kubaini ule mwelekeo. Lakini pia anasema your trading system should be able to avoid you from whipsaw. Tunaposema whipsaw ni ile volatility, ile market move. Panakuwa na massive move kwenye market na unashindwa kutambua support iko wapi na resistance iko wapi. Panakuwa na formation ya resistance nyingi kiasi kwamba haujapata ile clear trend kuonyesha kwamba sasa hivi market inaelekea upande fulani. Hii whipsaw ni msamiati mwingine wa ile volatility. Haya ni maneno ya kiuchumi kwenye hii biashara ya forex au foreign exchange. Jambo la msingi unatakiwa kulifahamu. If you can accomplish those two things with your trading system, sure you will be successful. Unahakikishiwa kama utafanikiwa kutambua trendi inageuka mapema, yani mwelekeo wa soko unageuka hapa mapema iwezekanavyo, ukafanikiwa kutambua. Maana yake nini? Hiyo ndio entry yako ya kuweza kuingia sokoni na utakuwa umeingia same safe. Na jambo la pili, kama utafanikiwa kutambua, your system should be able to avoid from pushback. Maana yake utajua wapi pa kuweka stop loss na wapi pa kuweka take profit, na utakuwa unaweka take profit kwa uhakika gani? Ni kwa uhakika mkubwa zaidi. Kama utazingatia mawili, tunaambiwa kwamba utafanikiwa. 6 steps to set up your trading system. Sasa ninakupa procedure hapa za wewe unapotaka au wewe unayefuatilia mafunzo haya. Nakupa hizi procedure ili uzifuate katika kutengeneza trading system. Jambo la kwanza, ufahamu time frame. Kwenye forex tuna time frame zifuatazo. Tuna time frame ya dakika 1, time frame ya dakika 5, tuna time frame ya dakika 15, tuna time frame ya dakika 30, tuna time frame ya lisali moja, tuna time frame ya masaa manne, tuna time frame ya siku moja, tuna time frame ya wiki, na tuna time frame ya mwezi mmoja. Ngapi? Dakika 5, 1, dakika 1, 2, dakika 15, 3, dakika 30, 4, lisali 1, 5, masaa manne, 6, siku 1, 7, na wiki moja 8, na mwezi mmoja 9. Ya tuna time frame 9. Kwa wewe utachagua time frame nzuri, lakini kwa ushauri time frame nzuri ya kutradia walau uanze lisali moja na kuendelea. Huko chini kutumika kama sehemu ya kuwekea entry, lakini sikupangie. Inawezekana wewe ukagundua time frame nzuri zaidi na ambayo utaimaster. Zote zipo. Jambo la pili, find indicators that help you to identify a new trend. Sasa ndio ile indicator ambayo itakufanya wewe utambue trend mpya mapema. Kutambua indicators ziko nyingi tu. Kuna MACD, moving average, convergence, divergence, kuna stochastic indicator, kuna RSI ambayo ni relative strength index, kuna CCI, whatever, ziko nyingi sana. Kwa hiyo
wewe utapaswa kwamba utambue utumie ipi. Anasema hivi, moving average are the most popular indicator that traders use to help them identify a trend. Yes, kwa hiyo unapotumia moving average ni indicator nzuri ambazo zinakufahamisha kwamba sasa hivi soko linageuka, reversal inafanyika, trend inaelekea hivi mapema iwezekanavyo. Lakini they use two moving average, one slow and one fast. Hizi huwa zinakuwa na tabia kama zinatengeneza kitu kama cross, kuna crossover, yani kila mmoja anamvuka mwenzake, ndio zinavyoenda. Kuna mmoja anaenda slow na mwingine anaenda faster. Moving average crossover is the fastest way to identify a new trend. Hii ni aina indicator. Sasa notes zangu zina kusuggest hivyo kwamba zinasema moving average crossover is the fastest way to identify a new trend. Jambo la tatu, find indicators that help you to confirm the trend. Sasa hii confirmation ya trend ndio hili ambayo itakufanya wewe uepuke kitu inaitwa wish pop au volatility, kama nilivyokwisha kueleza hapo kwamba hii sasa ina confirm hii trend inaelekea hivi, manake haibadiliki kirahisi rahisi, inaweza kaenda kule kwa masaa 4, inakuonyesha hivyo. Anasema since our second goal for our system is to have the ability to avoid whisper. Yes, nafikiri nimeelezea kabla, meaning that we don't want to be caught in a false trend. Sasa kwa kweli trend ya kwanza inakupa mwelekeo wa faster. Sasa hauna uthibitisho kwamba je, huu mwelekeo wa faster ule unaonekana utadumu au utageuka mbeleni tu baada ya dakika 20, na wewe target ya pipu zako umetarajia graph remove upate at least hata pipu 50 au pipu 40 au pipu 100 kabisa. Je, nitafika kule? Automatically uwezo ukafika. Kwa hiyo hiyo trend lazima uiconfirm, na utaconfirm kwa indicator nyingine tena ambazo zipo kwenye platform yako. Hizi indicator sio kwamba uta Google au utafanyaje, zipo tu kwenye platform yako. Tutakapofika kwenye ile clip ya kutambua zile features zilizoko kwenye platform, basi tutakuwa tunaoishana. Anasema make sure that when we see a signal for a new trend, we can confirm it by using other indicators. Yeah, the most popular indicators of confirming trend are MACD. Kwa nuku zangu za somo hapa zinajaribu kukushawishi nakwambia MACD hii ambayo ni moving average, convergence, divergence, kuna stochastic na RSI. Of course mimi huwa natumia hizo zote, natumia RSI, natumia stochastic, natumia MACD, natumia tu na vitu vingine na mbinu binafsi ambazo kulingana na uzoefu wangu wa kusoma market inavyoenda. Jambo la nne, hatua ya nne, anasema define your risk. Sasa unapo define your risk maana yake nini? Anasema when developing your system it is very important you define how much you are willing to lose on each trade when the market is against your analysis. Sasa hapa unapoingia sokoni kuna kutake profit, kuna stop loss. Sasa ile stop loss tunaweka kwamba sio kwamba ili ifikiwe. Kwa hiyo tunaweka stop loss ili kwamba pindi market itakamwenda against your analysis, basi usipate hasara kubwa sana. Kwa hiyo hasara unatakiwa kuipata unakuwa umeguide kwamba mimi nataka nipate hasara hii, ili ujiandae tena kwa trade nyingine inayofuata. Na ndio maana stop loss, na ndio maana risk management. Sasa pia kuna kitu kinaitwa it is sometimes called risk to reward, yani kwamba unapoweka stop loss maana yake una risk kiasi fulani, lakini je unataka upate ngapi? Na sasa ndio hapo unaweza kuona kuna ratio ya 1:3. Kwa mfano mimi nataka nipate, kama nitafanya analysis ikienda vibaya nipate loss ya dola 20, lakini nikienda vizuri nipate dola 60. Hapo inakuwa ni 1:3, au ratio ya 1:2. Mimi nataka ni lose dola 30, lakini nakusudia nipate dola 60. Hiyo ndio risk
management. Mfano amekupa mfano hapa wa hizi 10 trades, maana yake aliingia sokoni mara kwanza akapoteza dola 1000, akaingia sokoni kwa trade ya pili akapata 3000, akaingia trade ya tatu akaluzi dola 1000, akaingia ya nne akapata hizo hapo. Akaenda katika mlolongo katika trade 10 toto akajikuta na loss ya dola 5000, lakini profit akajikuta ame gain hizi hapa dola 15000. Hiyo ndio maana tunaposema risk to reward. Ratio ni ngapi? Hapa ratio inatuambia kwamba ni 1:3. Amedhamiria kama analysis yake itaenda vibaya apoteze dola 1000, lakini kama itaenda vizuri apate dola 3000. Kufikia hizo dola 3000 kunahitaji uvumilivu hali ya juu, kwa sababu kuna wakati utaanza kuingia kwenye profit utajikuta na dola 100, una dola 200, una dola 400, una dola 500. Je, utaendelea kuvumilia mpaka zifike 3000 au utaclose? Ukiclose utakuwa umegeuka utaratibu wa trading system yako, na trading system yako itakuwa haina uthibitisho wa kutosha kwamba inafanya vizuri, kwa sababu umekuwa ukikatisha njiani. Jambo la tano anasema define your entry and exit. Sasa baada ya kufanya yote, unatakiwa ufahamu kwamba ni wapi pa kuingia sokoni na ni wapi pa kutoka sokoni. Once you define how much you are willing to lose on your trade, the next step is to find out where you will enter and exit on your trade in order to get the most profit. Sometimes trader likes to enter as soon as all of their indicator match up and give a good signal even if the candlestick has not closed. Sasa hapa nasema hivi, ukishatambua kwamba ni kiasi gani unatakiwa kupata, yaani ukishatambua kwa fupi ile risk management yako kwa muda, next step is to find out where you will enter and where to exit, kwamba utaingilia wapi na utatokea wapi. Hiyo ni nayo ni jambo moja la msingi. Ili uweze kupata faida. Sometimes asema some traders like to enter as soon as all of the indicators match up. Sasa kuna wale matrade wengine utaji yeye imani yake kubwa anaweka kwenye zile indicator kwa kulingana na jinsi alivyozizoea, anavyoona zinavyofanya kazi anaziamini. Unajua kuna wakati indicator ikikuletea ishara fulani ukafuatia zile ishara ukaona na kuletea matokeo mazuri, ukitrade kwa muda miezi miwili mitatu ukuta kitu kile kile kinajirudia, basi unajikuta moja kwa moja unaamini kile kitu hata kama zile candlestick hazijawa closed na hazijatengeneza confirmation ya kutosha. Others wait the close of the candlestick. Lakini kwa shauri, unashauriwa usubiri mpaka candlestick itakuwa funga, sio na haraka. Funga mlango ndio. Kwa hiyo hivyo wengine wanasubiria mpaka the candlestick itakuwa closed, basi baada hapo anatoka. If you want to exist, you can set your take profit or trailing stop. Nafikiri trailing stop kwenye hiyo video inayofuata itakuja niwaonyeshe ni kwa namna gani inavyofanya kazi. Meaning that if the price moves in your analysis and you have a certain amount of profit, in order to save them when the market reversing against your analysis. Tunapoweka trailing stop, hii ni tahadhari pale ambapo umeweka take profit umbali wa pipu 100 au pipu 70, pipu 80 ni nyingi. Grafu lako limeenda kwenye pale pale ulipofanyia utafiti wako, limefika kwenye pipu 40. Kwa hizo pipu 40, ile zile umeweka lot size ya 0.05
5, manake una dola 20 tayari. Sasa unachokifanya pale unaweka 10 stop, manake unairuhusu ile stop loss yako ihame kule ilipo, isogee kwa pale juu lile eneo la faida, na ita move kulingana na zile hatua utakazotaka ziende, ili kuzuia kwamba endapo grafu litaenda litaanza kurudi, lisirudi mpaka likupeleke kwenye loss, likutane na ile trailing stop yako, uambulie faida japo kidogo kuliko ni kuluzi zote, sababu sio lazima market ifike kwenye take profit ulipoweka. Kwa hiyo ndio maana trailing stop ikifika kigongo ya trailing stop, basi unaondoka sokoni. Hatua ya sita, write down your system rules and follow it. Hapo utaandika ule utaratibu wako ambao unataka kutrade, utaandika kwenye form ambayo umedesign. Alafu baadaye unaufuata. The most important step of creating your system. Yes. Kwa hiyo utaweza kubaini kwamba niliingia sokoni katika pair fulani, time frame fulani, nilifanya analysis 1 2 3, mchakato wote ule kusahihisha wewe kaingia sokoni. Ndio unakuja una record pale. Nitajia niteke profit yangu hiyo hivi risk hivi, je, nilifaulu au nilifeli? Na kama nilifaulu kwa kuhit take profit au kwa trailing stop, au nilipata loss? Na kama ulipata loss, baadaye utakuja utatoa comment. Anasema write down your trading rules and always follow it. Utakuwa uiandike na uifuate. Discipline is very important. Character. Anasema discipline is very important. Characteristics a trader must have. Stick to your system and the rules. Record your wins and your losses. Your wins and your losses. Average win and loss. And your record will make you go on or stop. Nafikiri hapo ndio tumefikia mwisho wa kipengele hicho cha trading system.